Oo, mwanang ko kamanda. Sure. Oo, check yung stars yung pa. Sekarang ni Brigadier. Subiri atoke. Sustad dulu. Subiri atoke. Kamanda, shushe chini. Ustadi mwazi, salamu alaikum. Salamu. Bobo, walaikum salamu. Kwa ni nafanyaji jamani? Oh, start balida tulia au sio atukuibia hapa sasa maintain sawa ni hivi sisi tu maswali tutaka kuuliza utujibu tuachane sawa barida sawa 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 inshallah ah start ni hivi tupe aya au sio tukuachie sisi. Ala, kumbe umetaka haya tu? Asingesema. Kwanza naanza kabisa. Mungu awasamee kwa jinsi mlivyonikaba. So, Sibandia, bado sijakuelewa. Utanielewa. Hiyo ni haya mashairi. Utanielewa. Maana hicho kifunguo cha haya. بسم الله الرحمن الرحيم ألف كسرة تنتين ألف كسرة تنتين يلوما تنبو مال بنبو تفتة تنتان تي كسرة تنتين يلوما تنفو ثالثي نثو أوه سات توبي آيا Bado haijaisha haya bado. Kuna bado kuna haya zingine. Alfata a nushadifatana anna. Ifataba ifataba baba nushadifatana babanna. Ifataba ifataja jaja nushadifatana jajanna. Fata. Okay. Kwa hiyo inamaanisha kwenda msikitini. Wewe ndio vitu unavisoma hivi. Hizo tu nzile wisu. Basi shakunifanya acheni niende. Kama kuna ubaya jamani. Ndugu zangu wa Islam. Kuna ubaya. Sir. Hii nini? Bangi. Umejoji kama mbangi? Ah, sina kono umevuta. Kwa kivuto wewe hujaandika kama mbangi. Sipesi kwenye hujaandika. Lakini hii ndio inajulikana kama mbangi. Bingilia. Basi. Sabiri ya mpe Ashkua hiyo Vuta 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 ndani Vuta vizuri Vuta ndani usikizie Vuta usikizie Oh sadi vuta yobani Achilie Vuta Vuta Achilie Achilie pole pole Tena Pige tena still Vitena Pumua, pumua, telefone, telefone Vipia Yawea Yawea E chuma, chuma dede Toto mso wanko Laze kifuani mwako Nilaze chine Nitaumia
Lapo brothers iko juu wako na kitu mtadao watatuzi kutuzi bado mnanuka mavoya tutaona kingine kama malaya waweza na smart mkutane lapo brothers iko busy shebio ni petano plus yango ni kombo mbona ukianza mabano mtano unapenda 10 au sio wanangu twende mikono juu delegation left twende right twende left twende left au sio sema mikono wa lapo brothers iko juu lapo brothers iko juu hakuna kitu mtadu au sio twende da lapo brothers iko juu hakuna kitu mtadu lapo brothers iko juu hakuna kitu mtadu How is it? Yeah. No, no. You was busy piano for him. Huh? Busy piano. Bad, no, you are. Not piano. Busy, so let me see it. Here, man, go. Go. Oh, man, go brigadier. Kusoma dini muhimu. Sikuvaa kanzu na kofia, Uislamu si kanzu na kofia. Watu wasome. Mwanangu, mgonga ndipo. Turudi zetu madrasa.